Moringa nimemtukana sana. Kwa nini? Kwa nini ulikuwa unamtukana? Moringa namtukana sana Moringa. Moringa nitame Moringa. Moringa nitame. Yani amefanya vitu vya muhimu, sisi tulikuwa tunatoa machozi pale na watu wote tulikuwa tumeshalani kabisa. Kwamba unaamini kwamba angeanza mnaweza mngekuwa mmepata ushindi? Kweli angeanza tungepata magoli hata 4, 5 kabisa. Tunaomba Mkwasa awe makini na wachezaji wote, ni wachezaji wetu. Mkwasa amuombe msamaha nani Moringa? Amuombe msamaha kwa sababu gani? Moringa ndio leading striker wa Yanga kwa kufunga magoli mengi. Mimi nalia na refa. Marefa anatuumiza sana magoli yetu. Yani mimi sina kitu kingine zaidi ya marefa. Ipe anahitaji kama maombi sana. Ile rejea. Asante sana.